kimanga cha mfuna Mungu sini mfuna Mungu Mungu kuzoe kumkange kwanza kabisa ro Mungu kumkange paka udogode paka gashe makoko yinjike putu ta kuginje kunatumia gas yangu nitumia niki ta tanamobo kama lao vandu vakala vedode mamba ndembishi na viripange ando tario kote mama town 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 ndima kuna kwa kugore nave kugorera bwana kwa ichi mambasa lakini no kwa ichi mambasa aje machiga blue gate reka pacha au niko mwenye mama inave kuma lakini